Hapa nipo na shabiki mkubwa wa Simba ambaye huyu ni shabiki ndio mwenyekiti wa shabiki wa Simba wa zoni ya Nungwi. Ndio. Huyu ndio. Subiri kwanza. Kwanza tumalize pale afu. Tunaendelea vipi na ndio tunaendelea? Aha. Kama mnavyomuona hapa, huyu ndio shabiki mkubwa wa Simba wa Nungwi mzima. Nyama. Sawa eh? Ndio mwenyekiti wao mashabiki. Mhm. Anasema mwenyewe kuhusu game ya leo ya Jumamosi. Sawa eh? Ndio. Naomba utoe ahadi mwenyewe. Ahadi yangu mie Yanga akishinda leo siku ya Jumamosi saa 9:30. Mimi na hadi ya Yanga rasmi. Naahidi akihamia Yanga nampatishe timu moja bure ya Yanga ambayo itakuwa imeandikwa Fiston Mayele mgongoni na chejio. Hapo kwenye kijio tuheshimiane. Jamani, kwanza sasa hivi huyu ni Yanga. Shika adabu yako, nimesema.